umtakatifu Mungu Mwenyezi. Wimbo huu ni miongoni mwa nyimbo chache za Kikristo ambazo utazipata katika vitabu vyote vya nyimbo za Kikristo. Vitabu karibu madhehebu yote vina wimbo huu. Na katika baadhi ya madhehebu au katika baadhi ya vitabu, basi wimbo huu ni wimbo wa kwanza katika vitabu vyao vya nyimbo. Ni wimbo ambao umeimbwa na vikundi na kwaya nyingi mno. Ni wimbo ambao utaukuta katika movie ya Titanic ya mwaka 1953. Wimbo huu tuni yake inafahamika kwa jina maarufu la Nikaea. Tuni hii ilitungwa na profesa wa muziki kutoka chuo cha Oxford, bwana John Dykes. Ni nani mtunzi halisi wa wimbo huu? Ambatana na mimi katika video hii wakati ninakwenda kukuonyesha historia fupi ya mtunzi wa wimbo umtakatifu. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kupata historia nyingi na ubarikiwe zaidi kutoka 77 Ministries. Reginald Haba ndiye mtunzi wa maneno ya wimbo huu umtakatifu. Alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1783 katika nchi ya Uingereza. Reginald naweza kumuita ni genius wa muziki, maana alianza kuonyesha kipaji kizuri toka akiwa mdogo. Akiwa na miaka 7 alianza kutafsiri nyimbo za Kilatini kuja kwenye Kiingereza, na akiwa na miaka 17 alijiunga na chuo kikuu cha Oxford nchini Uingereza kwa ajili ya kusoma muziki. Katika kipindi chake cha kusoma muziki, Reginald alichukua tuzo muhimu 2 kutoka chuo cha Oxford. Chuo cha Oxford ni chuo kikubwa sana duniani. Leo hii kama kuna Wakristo wanachukua degree za muziki kutoka Oxford, wanarudi nyumbani na kutusumbua. Wanataka kusali makanisa makubwa. Wanataka wanapotambulishwa watambulishwe kwa nyadhifa zao. Atambulishwe kama mtu aliyesoma degree au masters ya muziki kutoka Oxford. Alafu akifika kwenye kwaya, aje na tuzo zake atuonyeshe, avimbe kama chura. Aonekane kama yeye ni Mungu wa pili katika muziki katika kanisa hilo. Alafu pamoja na kwamba wanataka kuonekana kama Mungu wa pili wa muziki, bado watakapotunga nyimbo zao haziendi kokote, zinaishia tu kiko magurumbasi hapo. Haikuwa hivyo kwa Reginald. Reginald alipomaliza chuo kikuu hakutaka kwenda kwenye makanisa makubwa. Akaamua kwenda kusali na baba yake katika kanisa dogo na kwenda kumtumikia Mungu huko kwa muda wa miaka 16. Alipokuwa katika lile kanisa dogo, alitamani kuboresha sana namna ambavyo waliimba muziki wao. Historia inaonyesha kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa kwanza wa kupangilia matukio pamoja na nyimbo zake. Yaani kila siku inapokuwa na tukio fulani, basi anapangilia nyimbo zinazoendana na tukio la siku hiyo. Katika Jumapili iliyojulikana kama Jumapili ya Utatu Mtakatifu, ilionekana wimbo unaoendana na siku hiyo umekosekana. Basi Reginald akaamua kuandika wimbo wa umtakatifu Mungu Mwenyezi ili uweze kuimbwa katika siku hiyo inayoitwa Jumapili ya Utatu Mtakatifu. Aliandika nyimbo nyingine nyingi sana. Wengine wamesema aliandika nyimbo zaidi ya 100. Lakini inaonyesha aliandika nyimbo nyingi zaidi. Na aliandika akaziweka pamoja. Kwa bahati mbaya hakuzichapisha. Baada ya miaka 16 katika kulitumikia kanisa dogo nchini Uingereza,
Reginald alihamishwa na kwenda nchini India. Inasemekana kwamba nchi ya India ni nchi ambayo aliipenda sana yeye mwenyewe kutoka moyoni. Ilikuwa ni mwaka 1823 akiwa na miaka 40 alipokwenda nchini India kumtumikia Mungu. Alipofika kule alikuwa askofu, akaendelea kumtumikia Mungu katika nchi ya India. Ilipofika tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 1826, siku hiyo Reginald aliingia kuoga. Alipokuwa akioga akashikwa na kiharusi. Aliposhikwa na kiharusi akafia bafuni. Reginald alifariki nchini India akiacha mke pamoja na watoto. Inaonesha kwamba kwa jinsi watu walivyokuwa wamempenda Reginald, walimchangia mkewe pamoja na watoto £10,000. £10,000 ni sawasawa na shilingi milioni 29,440. Hivi, ungekuwa ni wewe umechangiwa kiasi hicho cha pesa, ungefanya nini? Kuna mtu namuona ni kama vile angekuwa ameshajisahau hata kama amefiwa hivi. Angeanza kuhisi kama vile amepata bahati. Anyway, mimi sitaki kujua, lakini acha niendelee na story yangu. Miaka kadhaa baadaye, mke wa Reginald alipokuwa akiendelea kufanya usafi ndani, akafika kwenye makabrasha ya mumewe. Alipokuwa akiangalia akakuta karatasi ambazo alikuwa anatungia nyimbo. Miongoni mwa wimbo aliyokuta ulikuwa ni wimbo huu mtakatifu. Akazichukua zile nyimbo akazipeleka kwa wachapaji. Wachapaji wakaenda wakazichapa zile nyimbo. Wachapaji baada ya kuzichapisha zile nyimbo wakavutiwa sana na wimbo huu. Ndipo wakampatia wimbo huu Bwana John Dykes ili aweze kutunga sauti ya wimbo huu. Inasemekana kwamba ilimchukua dakika 30 tu John Dykes kutunga sauti ya wimbo huu mtakatifu Mungu Mwenyezi. Baada ya kutunga sauti ile, John Dykes akaita sauti ile Nikaea. Nikaea lilikuwa ni baraza kuu lililokaa mwaka 325 AD kupangilia fundisho la utatu mtakatifu. Baada ya John Dykes kutunga sauti ya wimbo huu, ndipo ukaanza kuwa maarufu miongoni mwa Wakristo. Mpaka leo mimi na wewe na uimba wimbo wa umtakatifu Mungu Mwenyezi. Nimejifunza unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu cha muhimu. Kwa sababu kwa kipaji alichokuwa nacho Reginald Haba, inawezekana angeamua kutafuta kukuza jina lake kwa nguvu. Lakini aliamua kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu. Na jina lake mpaka leo linatajwa miongoni mwa Wakristo kutoka kwenye karne ya 18 mpaka kwenye karne ya 21. Jambo gani jingine umejifunza katika story hii? Niandikie kwenye comment hapo chini ili na mimi nijue. Lakini usisahau kulike video hii kama kuna kitu umejifunza na kukipenda. Mtumie mtu mwingine ambaye unaamini ataweza kujifunza kitu kutoka katika video hii. Mwisho kabisa, nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa zaidi kutoka kwa 77 Ministries. 77 Ministries, we are going home where we belong.